Watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la 12 la kujifunza Kiingereza. Kwenye somo letu la mwisho, tumejifunza kwa Kiingereza jinsi ya kuongelea vitendo tofauti tofauti kwa urahisi zaidi. Tulijifunza kwamba tunaweza kutumia kitenzi kimoja kuongelea vitenzi au vitendo vingine kwa Kiingereza. Labda niwakumbushe tu kidogo, kitenzi ni neno lolote la Kiingereza ambalo linatumika kuongelea hali ya mtu, kitendo cha mtu au tukio lolote. Kwa hivyo tulijifunza jinsi ya kusema tunapenda au tunataka kufanya vitendo tofauti kama vile kuimba, kusoma, kucheza kwa Kiingereza. Leo tutaendelea kujifunza vitenzi vipya kwa Kiingereza. My name is Dorothy, karibuni sana. Siku ya leo tutajifunza kitenzi kipya cha Kiingereza kinachomaanisha kuhitaji. Kuhitaji kwa Kiingereza ni to need. To need. Kwa mfano, nikitaka kusema kwamba mimi ninahitaji chakula, kwa Kiingereza nitasema I need food. I need food. Kwenye somo la 11 tulijifunza kwamba to want ni kutaka na to like ni kupenda. Leo sasa to need ni kuhitaji. I need food. Repeat after me. I need food. Kama vile tumetumia kitenzi cha to need au kuhitaji kusema kwamba tunahitaji chakula kwa Kiingereza, vile vile tunaweza kutumia kitenzi hicho hicho cha to need, kuhitaji, kuongelea vitenzi au vitendo vingine kwa Kiingereza. Kwa mfano, ukitaka kusema mimi ninahitaji kulala. Kuhitaji na kulala vyote ni vitendo na vyote ni vitenzi. Kwa hivyo umetumia kitenzi kimoja kuhitaji kuongelea kitenzi kingine kulala. Au kwa mfano unataka kusema mimi nahitaji kusoma. Umetumia kitendo cha kuhitaji kuongelea kitenzi kingine cha kusoma. Huu mfumo ni muhimu sana kujifunza kwa Kiingereza, yani kutumia kitenzi kimoja kuongelea kitenzi kingine. Manake itakusaidia kuongelea vitu vingi zaidi katika lugha ya Kiingereza. Yani inaweza kusaidia kusema kwamba mimi nahitaji kwa mfano kuimba, au mimi nahitaji kula, au mimi nahitaji kulala. Yani inakuwezesha kuongelea vitu vingi zaidi katika lugha ya Kiingereza. Haya, sasa tujifunze mifano michache ya jinsi unaweza kutumia kitenzi cha to need au kuhitaji kuongelea vitenzi au vitendo vingine kwa Kiingereza. Haya, tuanze na kitendo cha kulala. Kulala kwa Kiingereza ni to sleep. To sleep. Ukitaka kusema mimi ninahitaji kulala, kwa Kiingereza utasema I need to sleep. I need to sleep. Mfano mwingine, kufanya kazi. Kufanya kazi kwa Kiingereza ni to work. To work. Ukitaka kusema mimi ninahitaji kufanya kazi utasema I need to work. I need to work. Kula kwa Kiingereza ni to eat. To eat. Ukitaka kusema mimi ninahitaji kula utasema I need to eat. I need to eat. Kwa hivyo hapo umetumia kitenzi cha kuhitaji kuongelea kitenzi au vitenzi au vitendo vingine kwa Kiingereza. Mpaka hapo tumejifunza jinsi ya kutumia kitenzi cha to need kibinafsi zaidi. Sasa ukitaka kuongelea watu wengine utatumia viwakilishi vingine. Kwa mfano, ukitaka kusema mimi nahitaji kulala utasema I need to sleep. Ukitaka kusema wewe unahitaji kulala utasema you need to sleep. Ukitaka kusema yeye anahitaji kulala na unayemwongelea ni mwanaume utasema he needs to sleep. Ukitaka kusema yeye anahitaji kulala na unayemwongelea ni mwanamke utasema she needs to sleep. Ukitaka kusema sisi tunahitaji kulala utasema we need to sleep. Ukitaka kusema nyie mnahitaji kulala utasema you need to sleep. Na ukitaka kusema wao wanahitaji kulala utasema they need to sleep. Haya, sasa tujifunze vitendo na vitenzi vingine vya Kiingereza
tukitumia kitenzi chetu cha kwanza to need au kuhitaji. Kwa mfano, tuanze na kitendo cha kutembea. Kutembea, yani kitendo cha kutembea kwa Kiingereza ni to walk. To walk. Ukitaka kuuliza swali kwa mfano kwa Kiingereza, yeye anahitaji kutembea na unayemwongelea ni mwanamke, utasema does she need to walk? Rudia baada yangu au repeat after me. Does she need to walk? Hivyo ndo jinsi ya kuuliza swali tukitumia kitenzi chetu cha kuhitaji na pia kitenzi chetu cha kutembea. Okay, ukitaka kujibu sasa, kusema ndio anahitaji kutembea, utasema yes, she needs to walk. Rudia baada yangu. Yes, she needs to walk. Kitendo cha kukimbia kwa Kiingereza ni to run. To run. Ukitaka kuuliza swali tena, yani yeye anahitaji kukimbia na unayemwongelea ni mwanaume, utasema does he need to run? Does he need to run? Na kama hahitaji kukimbia, unaweza kujibu no, he does not need to run. No, he does not need to run. Kukaa kwa Kiingereza ni to sit, yani kukaa chini. Kukaa chini kwa Kiingereza, tendo la kukaa chini kwa Kiingereza ni to sit. To sit. Ukitaka kusema mimi ninahitaji kukaa, utasema I need to sit. I need to sit. Hapo umetumia kitenzi cha kuhitaji, need au to need, kuongelea kitenzi kingine, to sit au kukaa. I need to sit. Repeat after me. I need to sit. Kusimama kwa Kiingereza ni to stand. Kitendo cha kusimama kwa Kiingereza ni to stand. Ukitaka kusema wao wanahitaji kusimama, utasema they need to stand. Repeat after me. They need to stand. Kucheza kwa Kiingereza ni to dance. To dance. Ukitaka kusema wewe unahitaji kucheza, Kiingereza utasema you need to dance. Repeat after me. You need to dance. Sasa, kucheka kwa Kiingereza ni to laugh. Kitendo cha kucheka kwa Kiingereza ni to laugh. Ukitaka kusema yeye anahitaji kucheka na unayemwongelea ni mwanamke, utasema she needs to laugh. She needs to laugh. Repeat after me. She needs to laugh. Kuendesha au kuendesha gari kwa Kiingereza ni to drive. Kuendesha ni to drive. Ukitaka kusema mimi nahitaji kuendesha, utasema I need to drive. Repeat after me. I need to drive. Kulipa kwa Kiingereza ni to pay. To pay. Ukitaka kusema sisi tunahitaji kulipa, labda mko sehemu mmeagiza chakula na mnataka kuondoka, mnataka kulipa, unaweza kusema we need to pay. We need to pay. Kusafisha kwa Kiingereza ni to clean. To clean. Ukitaka kusema nyie mnahitaji kusafisha, kwa Kiingereza utasema you need to clean. Repeat after me. You need to
to clean. Haya wapenzi watazamaji, tumefika mwisho wa somo hili la leo. Na mimi nimejifunza jinsi ya kuongelea vitendo vingi kwa Kiingereza. Usisahau kusubscribe chini kwenye channel hii. Na mpaka siku nyingine, mimi ni Dorothy, mwalimu wako. Bye!